What's up, good people? Hope you are doing fine. Kanairo, mvua yenye imenyesha huku imefunika hadi bridge. Naona hii hapa ni bridge watu wangu, but imefunikwa. Hizi ni mashaba za watu. He, ukaamua kufanya mistake upite hapa, unabebwa. Hiyo nao si ati nini? Hiyo unaenda hivyo. Unaona hiyo maji? Hii ni Nairobi. Anakuwa ka street kadogo. Ona kwenye imefika. Mtope naye. Naona ni mashamba, mvua imenyesha kunyesha. Fadhali inyeshe hivi kuliko jaa. Life in Nairobi. Life in Nairobi. Mguagu. Oi. Hi. Wa. Twist nimepanda. Mto wenyewe. Ndio hii. Ngoja kuja.